Barakin Kosi wanasogea Simba, tuone kama anaweza kubadilisha jaribio hili kuwa mpira wa kushambulia kwa kushtukiza. John Raphael Boko, nafasi kwa Simba imetengwa chini, Hassan Bilunga. Nani alisema kwamba Simba wanaweza kushikwa sharubu wakiwa kwenye nyika ya nyumbani? Anatarabaisha kwamba anajua umwamba, wakati mwadui tayari ameruhusu bao la kwanza. Anarejesha tena mchezoni, counter attack nzuri sana ikianzia kwa Luis Jose Mikkelsen. Angalia ukubwa ambao aliutumia John Raphael Boko, chini kwa chini Hassan Dilunga hakuwa na yana zaidi ya kukwamisha mpira ule kambani, na Simba wanatangulia mbele. Rahisi sana, nyepesi mno, hasa kwa namna ambavyo aliifanya. HD akiongeza bao lake la saba msimu huu.